unajua sote ni wazazi, si ndio? Unapopata taarifa ya namna hii, iwe ni sahihi, isiwe ni ya sahihi, lazima tujisikie vibaya kama wazazi, sawa? Uwe na mtoto, usiwe na mtoto, lazima ujisikie vibaya. Kwa hiyo sisi taarifa, hasa mimi kama mwenyekiti nimepata hii taarifa saa 9. Nimekuja hapa na mtendaji wangu. Lakini baada ya kufika hapa nikampigia simu mwalimu mkuu. Na tulipofika hapa tumekuta mwalimu wa darasa la awali na mwalimu aliyekuwa zamu. Baada ya kufika hapa tukapewa hiyo taarifa, aliyetoa hiyo taarifa tukamhoji. Akasema mtoto ambaye, lakini hakusema kwamba yeye ndiye amemuona. Anasema na yeye amefanya nini? Ameambiwa. Akasema mtoto anaitwa si nani, Asha. Sasa alipomtaja tukamwambia mwalimu wa awali, nenda kwenye ile orodha ya wanafunzi, mtafute mtoto anaitwa si nani Asha, mpigie mzazi wake simu. Akampigia simu mzazi wake. Mzazi wake akasema mimi mtoto wangu ninaye hapa. Wananchi waliokuwepo akasema jamani, taarifa zilizotokea ni kwamba mtoto yupo hai, lakini naomba tufanye nini? Tutawanyike. Baadhi tukawatanyika, lakini zikaja taarifa nyingine kwamba wameweka limti, wamesikia kuna nini, kuna mtoto. Kwa hiyo wameanza kubomoa nini, miundombinu ya nini, ya shule. Tukaanza kupigiwa simu kama viongozi, tukarudi hapa na watu wa faya wakapigiwa simu. Sasa tumerudi hapa, changamoto tulionayo ni kwamba mpaka sasa hivi hakuna mzazi ambaye ameshatoa taarifa kwamba mtoto amefanya nini, amepotea, na hakuna ambaye anatoa taarifa ya ukweli kwamba mimi nimeona mtoto anafanya nini, anadumbukia. Sasa wamekuja wataalamu hawa hapa. Wamesema hivi, kama mtoto amedumbukia, ina maana kama amedumbukia saa 3 asubuhi au saa 4, sasa hivi sio mzima, si ndio? Sasa kama ili wao kwa kanuni zao za kazi, ili wafanye hiyo kazi, kuna kupata taarifa za uhakika ndio wanafanya nini? Wanafanya kazi ya kubomoa na nini na nini. Hatujasema kwamba mtoto hayumo. Wala hatujadhibitisha kwamba mtoto yumo. Tunahitaji tupate taarifa za uhakika, kwa sababu sio kwamba sasa hivi tunamuokoa. Tupate taarifa za uhakika, alafu ndio miundombinu fanya nini? Ivunjwe kwa ajili ya kumuokoa huyo mtoto. Kwa hiyo taarifa zikija za kwamba mtoto hapatikani, au mtoto yeyote yule, hata kama sio mwanafunzi, mtujulishe, sawa? Hapa kuna mtendaji wa kata, kuna mtendaji wa mtaa, kuna walimu, kuna viongozi, kuna watu mnawafahamu wengi sana hapa, mtujulishe. Kwa hiyo tulichokuwa tunakiomba, sisi tuko tayari muda wote, saa yoyote ambapo ataenda nyumbani akapiga usiku, iwe saa 8 iwe saa 7, akaona mtoto wake hayupo, sisi tutarudi hapa kubomoa, lakini hatuwezi kubomoa, hatuna uhakika. Kwa hiyo tunaomba muwe na amani, ila mtu atakayeona kama mtoto wake amuone au afanyeje, tutarudi hapa kufanya hiyo kazi. Tupo kwa ajili yenu. Taarifa nilizokuta hapa, nimekuta mwenyekiti anazungumzia kuhusu hilo swala la mtoto kudumbukia chooni, akasema kwamba wao walivyojaribu kuangalia au kutafuta hawajagundua chochote wala hawajasikia chochote kuhusu huyo mtoto. Nimefanya biashara hapo nyuma ya shule kwenye ninauza kibanda. Ilikuwa mida ya saa 6 nikapokea taarifa ya kwamba kuna mtoto amedumbukia chooni. Baadaye ndo na sisi tukaja kama umati wa watu kushuhudia kama ni kweli mtoto amedumbukia au la. Ndio tukakuta na nyinyi waandishi wa habari mmeshafika na viongozi pia pamoja na viongozi mbalimbali. Ukafanya uchunguzi, ndo ikatokea kwamba hamna mtoto ndani ya tundo la choo au hawajapata uhakika kama yumo au yumo. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea. Na sisi kama wananchi tumesubiria tupate uhakika kama mtoto yumo au hayumo. Wananchi hawajakubaliana na hilo jambo kwa jinsi walivyochunguza. Wamesema bado na sisi tunasikiliza kama nyie viongozi mnavyofanya uchunguzi na nyie vyombo vya habari paka mtakapokuwa mmetulizisha kwamba kweli hamna mtoto ndani ya tundu la choo, na sisi ndio tutaamini tukipata uhakika kabisa.